Mr. Commander, kazi yako nimefanya vilivyo kabisa. Nimefanikiwa kumwangamiza yule mtumio wako. Na kisha nimteka na binti yake. Sasa nataraji mazuri kutoka kwako Mr. Commander. Safi sana Mr. Nicole. Waweza niletea hapa hiyo maiti pamoja na huyo binti. Nisi hiti Nicole, mimi naitwa Kunyamoyo, lakini unaenda nje ya makubaliano kamanda wangu. Maana ulisema nikimleta huyu utanipa mali zake zote, utamtaifisha kama madawa ya kulevya na kete na miradi yake mingine yote. Kwa hiyo naomba kwanza utekeleze hili kamanda na kisha nifanye hivyo unavyotaka. Na kuamini sana kamanda Kunyamoyo, kabla ya kuitwa Kunyamoyo ulikuwa unaitwa Nicole. Nakumbuka tushaipitaga mafunzo ya kijeshi mimi na wewe. Ila ni muda sana. Sasa sikia, lete hapa hiyo mahiti pamoja na huyo binti. Tukamilishe hiyo mizigo yote ipo mikononi mwangu mimi. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo. Tupange saiti basi, tukutane, niweze kukupa hiyo mahiti pamoja na yule binti, unipatie hizo mali. Sasa na kuona kamanda, ushaanza kunizungusha, kuna ugaigai kati yake, au unataka mpaka damu imwagike? Hapana, hata wewe ni jambazi, unahitaji ukamatwe, lakini na kuacha sababu upo pisi, au vunji amani ya nchi, unafanya mambo yako kimya kimya na yanaenda sawia na yasili nchi. Kwa hiyo, hata mimi napenda pisi, kwa hiyo nitakupa kodi tukutane mahali ili mradi tufanye hiyo business. Nahitaji hizo kodi haraka sana niweze kukupatia ile mizigo ile maiti sije kaanza kutoa funza mle kwangu. Wewe Chadinda, kumbe wewe mayoe. Wewe ukuniuza mimi rafiki yangu wewe. Anko, wewe ndio ulianzisha hizi biashara. Nilishakwambia tuache hizi mambo tumrudie Mungu, tulipe madeni ya watu yote, ukataka kuleta ushindani. Unaona mambo haya? Ungeuza kibunye hicho. Du, sijui ningewaambia nini wanangu kane mleft group. Ila nini? Sio kesi. Hii ishakuwa problem sasa. Unasikia sacha kiza rafiki yangu? Mimi nataka turudiane tuungane. Ila sasa nataka tuende wapi ujue? Tukawashtaki wale jamaa. Au unasemaje? Yaani katika siku ambazo umeongea pointi indigwa, basi leo basi bonge la pointi. Yaani ungesoma sana wewe, ungekuwa ba media au mama ntilie. Wewe kumbe kiuno cha Dinda eh? Nipo serious unaita makuzi sasa. Mimi sasa niyo mama ntilie au ba media? Unakili itimamwe? Zina chaji kweli? Zina chaji na kuliza cha Dinda? Basi yanko, kumbe mayowe mimi. Nilijisahau ungekuwa mbunge ndugu yangu na wewe. Ah, utaniwi. Ah, sema nini? Sasa sikia, nasikia kuna ule kamanda mkubwa ule wa vituo vya polisi sijui na wanajeshi amekuja. Sasa ama alamiko nabidi tukampe yeye. Au unasemaje mwanangu? Sasa hapo nimeipenda hiyo. Tuni tukawashtaki hao jamaa wanakuja kutupaka mafuta. Sawa. Tuni tuwawahi kituo cha polisi tukashtaki popote pale. Sawa. Alafu kituo cha polisi kinaweza kikatupa sisi yani tukawa tunawatambazia tukapata hata usungusungu hata uaskari. Unaona? Sasa wengine tukawashtaki kwanza, alafu mambo atakuwa yatakaa BA. Sawa. Doza BA. Sasa ndigwa, wewe ukupe nini usungusungu? Umesoma shule gani wewe ndugu yangu? Umesoma chini ya miembe tu mimi nakujua vizuri wewe kindaki ndaki. Ukapewa askari leo utawateka ndugu zako wote wewe. Kwanza kupa madaraka watakuwa wana akili hapo. Sema ni ndoto tu sio mbaya. Ila acha tuende tukaripoti. Guamaka, guamaka wise. Nimekukuta kitu gani ise? Mbona hivi? Umefubaa sana. Umekonda. Sio hivi ulivyokuaga nyuma before way long time ago. What is this Guamaka? No, kwa unanichanganya hivi. Kaka, mademo anamaliza uchumi. Kilichonikuta mimi, siri yangu tu yani hapa. Yani natangatanga, sina mbele wala nyuma. Nipo kaa kitumbua. Ila mama yako, mbona kama na nyumba kubwa? Ina maana ameshindwa kukustiri? Eh? Ameshindwa kabisa kukustiri ukakae pale? Ina maana gani? Which is na imekaaje hii Guamaka? Ndio ni stiri wewe sasa. Yani hapa hata mjomba wangu mwenyewe ndigwa amenikataa kabisa. Ni stiri tu kaka jamani. Ni fazi tu nene nakata kwako tu. Vikazikazi nitakuwa nafanya na ongeza riski. Msaidie tu mjomba. Bwa makawi si. Sasa kama mjomba wako mwenyewe kakuchindwa, mimi nitakuweza chacha. Na mamako amekuchindwa, mimi nitakuweza sasa. Eh? Ah kaka, mimi nawe tunawezana. Mbona na kumudu tunalingana hivi vipi eh? Si unajua sile eh? Tunapiga kazi majobu maishu fresh tu. Achana na ndugu yani ndugu wanaga mambo yoyote yale. Ndugu wana roho mbaya, watu baki sana nyinyi mnakuwa mnasaidia watu bwana. Bwana ananitisha huyu kijana. Ila nini? Kwangu mimi pale na baby oil. Unajua baby oil? Nyo. Si mambo ya pididi hayo. Naijua hiyo. Ku baba bake. Ah kijana, hutaki tena hifadhi jamani? Eh? Si ulikuwa unataka nikustiri wewe? Eh? Umegaili tena mara hii?
Wacha hizo. Umaskini wako ndo uoga wako. Kujiamini kuna kupa moyo na kujiamini zaidi. Ukiachana ndugu, kuna watu. Watu nyendo kama sisi. Hmm? Ni kama sisi tu. Kamstili babako shamba uko kangali pusi wewe. Mbwa tumbo mayowe. Kichwa kibaya kabisa wewe. Cheki. Wewe. Shosti, hivi mamona gomaka revoisha nye wewe. Yani, kapigwa na jua mgongo mzima yani. Ukimshika hivi tu, unaondoka na ngozi. Yani, ka! Hujue nye mnashindwa kuelewa kabisa. Yule analana mama yake. Yule gomaka, alipataga mke na fosikiaga. Kupata mke. Sasa mama yake akiwa kenda kumtembelea, yule mwanamke. Anampiga mkwe wake, yani anapiga mama gomaka. Afu ya kawa atetei, aongei, yani ana sauti. Kwa hiyo sasa, ndo kinachomkuta hicho. Ina maana mama yake bado ananungunika moyoni. Kwa hiyo yule gomaka pale asa hivi atakuwa chizi, yani akili hana. Akikuona mtu yoyote yule sio yeye tu anaweza atakambaka. Kwanza kuwa makini, sio hapo tu, hata kipara chake yenyewe kile kishaanza kunyonyoka hata nywele. Kwa hiyo kuwa makini shosti. He, kumbe udugu wangu, basi anastahili hiyo adhabu. Acha alione joto la jiwe. Na yule demu wake alikuwa anampampa fiera. Asa hivi kashaolewa, demu kamkataa. Ya na sevi ana upiru, mpaka macho ameingia ndani. Jamani. Ikuanza story, yani sijui nilikosaje kosaje story na nipe. Niko hata sijui shosti, jamani. Ila, acha dunia imfunze. Wazazi huwa wataniwi. Wazazi wakisema, wamesema. Ila, so, ila, leo umenifurahisha, umenipa ubuyu wa moto, shosti. He, na wewe ndo uache umbea udugu wangu. Kazi umbea tu, kuoga. Kwanza niseme habari yako. Pili niseme nashukuru kwanza kukutana na wewe. Wewe ndio kamanda wa makamanda katika hivi vituo vyote. Ila mimi nimekuja hapa nilikuwa na kuja kutoa malalamiko yangu kidogo kama utojali kamanda. Yes, lete agenda kijana. Wala usiwe na wasiwasi. Jisikie kama upo nyumbani. Kuwa huru. Tell me. Yaani hapa nimekuja na mwenzangu. Ila sisi kuna watu wabaya wanatufuatilia. Ila mwenzangu tu yupo hapo nje. Wanataka watupake mafuta. Yani watupakie wewe sie mkuu wangu. Wewe babandigwa wewe. Upako mafuta na nani? Wewe jiwezi mpaka upakiwe wewe. Sema wanataka kututeka. Mwambie ukweli hapo kamanda. Wewe vipi ndugu yangu? Kijana, heshima gani hiyo? Tupo kwenye chumba cha mazungumzo halafu nafikia tu kuropoka. Kama unajua kuongea, ni vyema ukachukua kiti ukaja hapa kwa mwenzako. Na sio vyema kulopoka lopoka. Ujui kama upo na nio vyombo vya sheria hivi. Baba bora hata uongee wewe. Ila naomba msamehe kwa ajili yangu. Maana yake huyo chupa limemka na chai, yani dishi limeyumba. Akili hana timamu huyo, katoroka milembe. Kwa hiyo so si tuendelee na project yetu. Au watu unawafahamu wanaocheza michezo design hiyo, kucheza mdako kwa mkono mmoja, unawajua ili mradi utupe ushirikiano zaidi tuweze kuwakamata. Kiukweli kamanda, si wajui wanapokaa. Hao jamaa, hao masela, hao wauni kinapididi. Wapo huko mtaani tu, kwa macho yangu naweza nikawaona, ila wanapoishi sipajui wala nini. Okay, nitakutunuku kijana, uwe askari mpelelezi. Kwa mwezi ni shilingi 400, najua hauna kazi mtaani. Kwa hiyo kuanzia sasa kuna suti nitakuelekeza mahali ukazichukue na uweze kuvaa, kisha unipelelezea watu na wahitaji hapa mara moja sana mikononi mwangu. Na mnao kweli kweli, na uchunao kweli kweli. Ufanye hivyo kijana. Kamanda, huyo ndigwa nimekuja naye mie mjomba. Sasa mbona unampa chao peke yake? Mimi unipe madaraka yote, nimesimama hapa muda mrefu na wasikilizeni tu. Nionee hata huruma basi kamanda wangu. Embo kijana, embo tupishe kwanza, sogea kabisa, kamsubirie nje huko. Maana wewe hauna nidhamu. Tangia muda na kuona tu umesimama unapenda sana kujibizana. So of course mtaenda kuongea huko nje. Sitaki nikuone katika ofisi. Na huyu pia nitamruhusu aweze kuondoka. Sisi tunaelewana. Sitaki kuona sura yako hapa. Wewe kuweza? Nizamu ya nyoko. Yaani kama mafuta tunatafuta tupake wote huko mtaani. Nashangaa hapa kaja. Unampa madaraka, mimi unipe kama sio baguzi nini? Eh? Au kisa iko chao unachodingia? Kipala kama komola, kipala kama mbwa tupo wewe. Wewe chadinda, hebu kuwa na heshima kuda deki zako. Unapongea sasa hivi, mimi ni afisa usalama. Nitakutaifisha makofi na vibao sasa hivi. Kwao kaa kimya, kuwa na heshima unavongea na kamanda mpaka kaondoka. Sijui umefurahi sasa. Sasa wewe naona nikianza kuvaa suti ndo utanioogopa. Maskini kama nyinyi vikapuku, huwa sicheki na nyinyi kabisa. Sasa subiri nianze usalama wangu barabarani, utanikoma wewe. Sasa ndigwa, lakini mimi na tumekuja wote mjomba, kama vipi? Hayo madaraka wewe akatae.
Sasa mwanangu unapataje madaraka? Alafu mimi sina. Unafikiri ninachukuaje kwenye moyo wangu? Moyo unanichoma mie. Kavi madaraka yakatae tuingizwe tukijiweni kama kawaida tukasagamishe. Mm? Achana hizo dili hizo, usalama utakuua bwana nini undigo na wewe. Achana nayo hiyo. Kwa hiyo kama wewe umekosa na mimi nijiferishe, si ndo maana yako eh? Kweli wewe cha dinda bogus kabisa yani. Yaani mimi nikose laki 4 kwa ajili ya upumavu wako. Kwanza sitembei na watu walevi, wanuka vikwapa. So kwanza sasa ndako kama mbunge perfume kwenda mbele kibebelu bye bye. Kwa hiyo bwana naomba utoke nje ofisi kwanza, ujeje na mimi sikujui, naomba uondoke chadinda kwa mama yako kabla sija kufilimba ulembe. Eh, ama kweli nimeamini maskini akipata matako yote uliambwata wewe ofisi ya baba yako. Si tumekuja wote mimi na wewe hapa madaraka upate na kunifukuza unifukuze basi tuondokage wote basi mwanangu. Mbona unataka kunitelekeza kunifanyia hivyo? Usifanye hivyo, na wewe unakuwa kama kinyanya nini chenzi wewe, tuondoke bwana. Wewe kijana wewe mbishi kama takola mchina. Hebu toka hapo. Kasi jafungulia mbwa fanya upesi. Sikujui, unijui. Naomba utembee wewe kijana hapo. Umevaa sweta la blue. Usikii mpaka naanza kuambia kwa vitendo. Videvu ka beberu. Hebu kwenda bwana. Da, ama kweli ngomba maskini ya zai. Tumekuja hote, naweza mkapata dili. Mimi nimebaki hivi hivi na mbupu zangu. Ngoja rudi nyumbani nikalale mie. Wenda kisiwaliziki akiriki. Sawa kanikataa rafiki yangu. Acha tu mimi nikadisapia nikacheli zangu nyumbani, ila da, nimeumia. Hivi bosi, ile mission yako umekamilisha tayari ya kuwa tajiri namba moja duniani? Manake ile mizigo kwanza, hivi ushafikisha? Tulia mlimbwende, katika majembo yangu sijawahi feli. Mimi sio failures. Yule kamanda ananielewa. Amenipa kodi na tukutane mahali niweze kumkabidhi yule binti, yule mwanamke mwenye komwe pamoja na mahita babake. Ila kwa sasa yule binti bado yuko selo, ila yule kamanda hawezi kunizunguluka maana anajua mimi na baraka zito. Mie muwaji kabisa. Ila bosi, take care, kuwa makini maana vile ni vyombo vya serikali, habitaki watu waharifu. Usije ukapoteza vyote. Chonde chonde boss. Take care man. Aha, shula, mimi sio mhalifu bana. Mimi ni mtu mwema. Na mitaa imeitika, na mitaa imekubali. Muda utaongea, shula. Sio na wasiwasi kuhusu hilo. Bana we, nimekuambia tangia muda. Nishone, ni designie suti ya kitenge. Umenipa masuti ya sasa hivi, sasa ya Waswahili haya. Mimi ya nini sasa na we bwana? Hiyo nguo sasa, bosi, ndo nguo ya heshima. Alafu hapa wanakujaga viongozi wakubwa mbalimbali, mastaafu, marais pamoja na wasanii pia. Ndio maana nikaamua nikutafutie suti ya kijanja. Hata hapo ulipo unaonekana ni kijana wa sasa, kumbe ni kijana ambaye ushaenda, ushavuka heji. Lakini hapo sasa unaonekana mtoto wa 2000 bosi wangu. We, ina maana hapa naonekana kama Leo au Chino anamani? Ila nawe nimetupia kweli sasa. Ina maana hujaga kumba watu wakubwa. Ina maana nikitoka nje ya jengo hili, nikitoka nje ya ofisi yenu hii, si nitakuwa nimefanikiwa na mimi au? Niu, kazi kupenda vitonga tu, kupaka mafuta. Eh dogo wewe, hivi wewe ni kama ni afisa usalama? Ni maneno gani ya kuniambia hayo? Mama yako haja kufundisha sisi ukana wanaume. Sasa ngoja wewe nikutie adabu, nikufundishe adabu. Hujanijua vizuri nadhani. Mimi ni nani? Ngoja nikuonyeshe. Mr. Ndigwa, leo nimekukuta na leo ndo mwisho wako. Unanikumbuka nadhani kwenye baa yangu ulikunywa pombe wewe na mwenzako, kisha mkakimbia na deni langu jingi sana, na mpaka sasa limeshafika 500,000. Sasa leo ubaya ubwela na kufilimba ulembe hapa hapa, na ngoja napigie vijana wangu. Nimekukuta kwenye suti huku hapa, utoki leo. Huyu naye katokea wapi huyo? Nimeuponza mimi, na maana juu kama afisa usalama jamani. Ka bona leo jamani shakuwa majanga kwangu. Ila nini, tunaweza tukaongea Mr. Misuko. Sasa hivi kidogo nimejipata, vichenchi ninavyo. Kwa kupunguza jazba. Vinazungumzika hivyo baba, Basi njoo tauketi hata chini ndugu yangu tuongee kidogo. Umechelewa Ndigwa, vijana wangu wapo njiani wanakuja. Ni miaka 3.5 sasa. Ela yangu kimya tangia ulivyokunywa ukalewa ukarefresh akili yako, wewe na mwenzako shamkanikimbia. Sasa ni mwisho, imefika too much. Miaka 2.5. Wewe hapo sasa. Wewe leo ni mali yangu. Nabeba suti, nabeba kila kitu, nakwambia ulichonacho hapo. Ngoja sasa vijana wangu wafike hapo, utaona baraharao. Nalia. Pole. Nalia.
Pole sana, pole sana, mlavya watu na ye uliwa.